Buda. Hiyo hebu nipe hiyo style tena hiyo ya mguu hebu. Zae, big up. Clean and out, sio? Yeah, clean and out. Yeah, man. Nilikuwa down mazee hapo hivyo nimetulia pale chini na kunywa mauji vile Katiwa alisema. Nikasikia ngoma imeanza kwanza ya pili ikabidi nitokeze nikasema ngoja UG tulie kidogo. Buda. Hatari. Hatari mazee nilikuwa Kisumu lakini lazima ningefika hapa sio? Katiwa anajua mali nilikuwa, Sejo anajua mali nilikuwa, Jackson anajua so. Jackie pengine ndo kidogo amechanganikiwa so. Para kunaga pressure. But mad tune, clean it out. Give thanks. Ajonda kubonga. It's allowed. Nimehold. Umesema ulikuwa Kisumu? Kisumu City. Then nikakaa mazee nikaenda ligi ndogo, nikaingia, nikatoka nikakuja. Lazima ningefika hapa. As long as Papela is here. You know what to do. In Kisumu by the way, we arrive. we just land. No, but we land. Sindio Buda? Yeah, man. Big up yourself. Mtaani ni wapi? Mtaani ni Komarok 1960. That's where I live. Komarok 1960. Yeah. Right. 1960 ni Kayole. kwa kina Jawochi. Kwa kina Jawochi man. Nice. So 19C Komaroks. Papela, that tune. Internet umesumbua watu sana mazeni. Mbona Katiwa akikusifu sana unasumbua watu kwa internet. Ni mademu unasumbua, ni machali ama ni nini hiyo? They all of them will love good music man. Yeah. Nasumbua Everyone. wate. Yeah. Everyone who loves good music. Yeah. So music yako ni aina gani? If we say your music, what's your kind of music? I do dancehall and reggae music. Dancehall and reggae music. Yeah. Unaweza uka define zote mbili, dancehall na reggae tofauti. Okay. Dancehall originated from reggae. Reggae is the mother of dancehall. Yeah. Dancehall ilikam tu baada ya reggae. Yeah. Yeah, and there's a genre nafanya zote kwa sababu zote zinatumia the same language, the same flow, yeah. It's just the tempo ndio tofauti. Alright. Yeah. So ukiangalia tune yako vile umekuwa ukipiga wasome kwa kishare sana tune zako. Mimi niliona kwa Lunatic alinitag, Double Trouble akanitag nikatagiwa. Wewe ulinitag kwa video fulani sio? Yeah. So I was actually listening to it and thinking, okay, this guy has talent. Hizo siku zote umekuwa wapi? Umekuwa ukifanya nini? Hizo siku zote nimekuwa naandika. I've been writing and skimming stuff. Nile tu God's timing is the best. Nimekuwa tu underwater but I've been writing lyrics. Nimekuwa nafanya kazi hivi 1 2 3 but yeah. So you actually believe timing yako ya God ndio hii sio? Yeah. Imefika. So. Yeah. That's good man. That's good. Give Tunes thanks. ngapi uko nazo so far? How many tunes? So far recorded ama All the tunes. Let's talk about recorded. Zile recorded size. Recorded I have like 5 songs. 5. Yeah. What's your favorite? My favorite is the latest one, Kenya. Man. Kenya is the latest one. Yeah. We'll be talking about Kenya in a very short while. And actually the guy who has produced Kenya is here with us. Bonga naye pia tuweze kujua kunaendaje. And still Katiwa asked you about your MPs. Or your leaders or your senators, whichever. Do you think yani wameaccomplish ile mission yenye walikuwa supposed kufanya kwa county yako ama area code yako? Do you think your leaders have accomplished what they were supposed to do? Sejo unaonaje kwenye wametoboa? Kicheko inachoma. Niko sure ajui hata county yake ni gani Sejo. Sejo, county yako ni gani brother? County uko county gani Sejo? County. County yenu ni gani? Kakamega. County. Sejo. County yako Kakamega huko. Ndio. Bro, county yako si Nairobi ama? Mimi si huko ndo nilitoka. Nimeona ngoja jamaa akipiga mawax paka. Uliza watu Kakamega watu wapige simu hapo. Utaona wenyewe. Watakuja na squad. Sawa. But Kakamega wako poa, kila kitu imewaka sio? Sisi hatuwezi tukasema tu ati mtu fulani hajafanya kitu fulani. Ndio everybody ako na plan yake sio? Yes. Kila mtu ako na plan yake, kila mtu ako na njia zake za kuwaka. Huwezi ukasema ati Sejo achezagi hivi, Sejo anapenda hii Pioneer, Jawochi anapenda hii microphone. Kila mtu ako na style yake sio? But all in all, MPs wenyu, leaders wenyu wamedeliver. That's the question of the day today and Papela is still here with us. So Papela. Yeah. Ukiangalia place uko saizi na ukiangalia wasanii wa Kenya, una feel ni kama kuna kitu mbaya inaendelea ama what needs to be done so that si wote tuweze kurise? Yeah. A lot has to be done bana. Kwanza artists wanafaa ku correct lyrics zao. Yeah. Ikuwe ni Artists kitu. wanafaa correct lyrics zao. Yeah. All right, at long last I have someone who supports me.
Yeah. Which is good. And is that Kati unacheka? Big time. Is it I true need though? to understand that. You see, what happens is artists hebu explainie Kati wa Jume. Unataka unieleze ndo nielewe vizuri. Namaanisha yani watu wakiwe relevant na Kenya wanaimba, yani square ati ni Kenya wanaimba For the sake of singing. For the sake of singing, ati for the sake of celebrity, yeah. Nini. Like Kenya kuna ngoma fulani just itaja hapa lakini saizi na trend George ufala. Bado si Wakenya wanapenda hiyo. Kenyans wanapenda hiyo ufala. Lakini wao hatujapenda. Wakenya wanapenda hiyo ufala, sio? But Wakenya? it's the new, you know, it's the new genre. So ukiangalia saizi generation mpya wanapenda hiyo ufala. Ukipata tena ngoma fulani yenye inaongelea nini tena wanaiweka kando. So wanapenda hiyo ufala. So tuseme ni sisi tumeiaccept ama ni sisi tumekubali kuiconsume hivyo ama ni, you know, ni artist wamefeel let's go and do something different out of the normal yenye wamezoea kufanya. I think ni kitu yenye imekam tu recently kwa sababu ya ile kuna ngoma tu moja ilitolewa. Ngoma moja ilitolewa na hiyo ndio ika create way hizi zingine sasa zikaanza kukam. Kuja sio. But it's good because vijana at least wanapata ganji through. Yes. So source of income pia inatokea hapo sio. But all in all I think what you need to do is lyrically pia we need to check on what you sing and what you're talking about because kuna wale wazazi wamekaa chini pia na kukaa chini asikie ngoma na mtoi wake. Sio? Yeah. So basically but that's in terms of reggae and dancehall as far as reggae and dancehall is concerned. Au ni watu wa sensitive sana unajua? Yeah. Mtu yote wa ngoma zingine ni sawa. Yeah. Siba ukiangalia reggae na dancehall, watu wa reggae na dancehall wengi sana wa sensitive with what the artist is singing or talking about. So, yes. But all you can do right now, we have Papela Music with us in the studio. Call in live and tell us what do you think about him. Alafu tuambie pia uko mtaa gani, area gani na pia leader wako hiyo area amefanya nini. Raymond, karibu NTV Jamrock. Mambo vipi? Fiti sana Chris bana. Buda Sia inasemaje? Bana, sia huku ni kunoma jo bana. Kunoma na nini bro? Hao jamaa wametuangusha, malito wametuangusha bana Chris. Wamefanya nini bro? Hii kaunti hata ukiingia ikaika kaunti nyingine bana. Bana haikai bana. Hata ukiingia utajiuliza hii kwani tuko wapi? So unakaa chini una feel malida wa kwenyu haja deliver. Mazao hajadeliver jo bana. Hata ukikuja tu wewe mwenyewe basi siku moja utembee utaona tu will be different bana. Kwa hiyo unasema hata club hakuna. So watu wa club pia haja deliver tusikuje huko. Club nyingine hata hakuna jo bana Chris. Kwa hivyo tusikuje si haya. Hata ukikuja sio hata utajiona. Buda, Papela yuko na mimi kwa studio. Unafilaje lyrics zake, ngoma zake unafilaje? Papela jo mazee big up kwake jo mazee. Mazee muhimu kwake hata na big up kabisa. All right. Jo bana. Respect man. Pita nao basi Buda. Nagotea my wife kwanza Mama Shali. Nagotea binti yangu moja na Turuch. All right. Na Jaro. Safi sana bro. Na big up pamoja pangigeni job fiti. Asante sana kaka. Keep watching NTV Jamrock. Jam. All right. All right. Daniel, karibu NTV Jamrock. Mambo vipi? Daniel umechangamka Buda. LD wanasemaje? Wako wazito. Baya Buda, unabonga kacha fulani tulikuwa naye kwa radio. Alikuwa anaitwaje ule mazali alikuwa piga simu? Mkale Jamrock. Buda nimesahau jina lake jo, lakini alikuwa tu Mluya fulani hapo. Haina pressure lakini kuna ndaje Eldoret? Eldoret iko fiti. Eldoret iko poa. Iko poa baridi kiasi. Alright, tuko LD unafilaje? Malida wamedeliver ama kuna vile wamelegeza kidogo? Kuna vile wamelegeza kwa sababu ya weekend. Kwa sababu ya nini? Weekend. Malida wamelegeza kwa sababu ya weekend. Weekend. Ikifika weekend kidogo wanatulia wanaenda ipi? Wanaenda tu marisap kiasi. Alright, niko na Papela hapa hivi, msanii mpya wa Kenya. Buda, umefeel vipi? Ndio iko fiti sana. Ako poa? Ako poa sana. Alright, tunaweza mwambia nini ndio aweze kusonga mbele? Naambia keep up, never lose hope. Na pambana tu kwa maisha kwa hali sasa hivi naona maisha yanaendelea kuwa ngumu sana. Alright. Asante Buda. Wagotee basi watu wako Eldoret. Nagotea watu wangu wakiwa hapa Pondare wakiwatch, naona wanawatch polepole, hata nimepitia hapo sasa hivi. Watu wako Jamrock ndani. Haya, asante sana bro. Haya, asante sana. Alright, poa. Alright, umesikia Papela? Yeah man. Keep up. Give thanks. Keep up. It's good.
Katish, najua ndakuuliza Papela maswali. Naweza muuliza tu, haina shida. Papela, najua sasa Malales wanakusumbua mbaya huko Koma vibaya sana. Malales ni madem. Okay. Najua sasa una trend mbaya. But now let me ask you a question. How did you know that you were trending? Ulikuja kujua aje una trend huko kwa mtandao kila mahali? Ni wale wasoko kwa contact list yangu, mabest unatafutwa buda hao ndio walifanya nijue. And how did you feel about that? Because unajua venye tu umesema God's timing is the best. Na ulikuwa umesema with time ulikuwa unasema tu utatulia mpaka ile time yako itafika, sivyo? Do you feel that was your time? Na how was it for you? For me hiyo ni kitu ilini humble sana kwanza. Kwa sababu sikuwa ifikiria na the genre of music I'm doing nitapata reception kaa hiyo. Just hizi watu wako trendy, hizo ni gengeton ndio inabonga nini. So I thought labda nita wait a little bit longer, lakini God's timing it's the best. All right, talk about the new rhythm. Is it the Leo according to venye naielewa? The concept behind it ilikuwa nini? Okay, Leo Sounds Rhythm. Hiyo ni rhythm ilitengenezwa na producer anaitwa Leo. Anaitwa Byron. So yeye ndo amekuwa anatengenezea mangoma, yani ma beats from the beginning. So ni beat tu tulikuwa tumekaa tulikuwa tunasikiza Jamaican music. Akasema I think naweza tengeneza beat ita trend saa hizi. So tukamwambia wewe ni genius manze, do your thing man. Yes. Sasa tu na vidole zake in 30 minutes ametengeneza beat. Tukaanza kusikizisha wasanii wengine wa dancehall, wakaiweka tik. So saizi tuko kwa process ya recording. Kwa hiyo rhythm kidogo ni cut short. Uko na wasanii wangapi? Tuko na Marcos Original, Shanti de Mapesa, Bungadi, mimi na tuko tu hivyo. Kuna chance ya kuongeza mwingine? Tuna welcome bana. So mimi naweza ingia. Unaweza come through bana. Naweza voice mbaya buda. Mbaya yani mbaya. Kumeharibu rhythm. So unaweza come through kwa rhythm sio? Pia nani ako ndani ya rhythm? MC Lunatic. MC Lunatic pia kwa na DJ Mali. All right. Okay, it's going to be a big bad rhythm. Okay, cool. Rhythm. Kenya. Your video. Nini ilikuwa behind it? Nini ilio motivate kumake kitu kama hiyo? Ama your tune? The tune. I think it's the ilikam kwanza ile time yenye ilikuwa nani? Mwenye alikuwa London alikuwa. Mimi ni Mkenya terrible kiasi. Mkenya. Mwenye alikuwa London. Mwenye London Marathon. Kipchoge. Kipchoge hiyo time yenye alikuwa na run London. Hiyo ndio time yenye Kenya ilitokea kwa sababu tulikuwa tunasikia ile uzalendo, togetherness, we need togetherness, ile kupatiana motisha. So that's why it came. Pia nikakumbuka zile struggles tuligo through with zile times za colonialism na saizi penye tuko. Right. Huyo jamaa yuko behind your video, yuko hapa sio? Yuko. Producer yuko mahali hapa nimemwona. Kwa wapi? Come bro. So yogopa kuja mpaka na menje. Hakuna pressure. Yaani job yako ndio lazima uwe na menje sio? Safi bro. Safi. Sasa tumsaidie na mic hapa sio? Tumia hii. Menje uko nayo kwa hivyo uko set kwa wax. Nakuanga set. Kwa set kwa wax. Nakuanga set kwa wax. So basically Kenya, tunaongelea Kenya. Tupatie yani what was behind decide kufanya hiyo the Kenya video and the song itself. Okay, niliintroduce kwa Pepela through manager wake anaitwa Mike Mitches. So nikasikia ngoma zake prior before Kenya na nilipenda song zake. So nikapenda idea na nikaona enyewe juu ni song ya Kenya, mimi ni mse hip hop, music ya hip hop sana, but nilipenda the reggae vibe. So nikamwambia niaje, mimi ni mse napenda history, napenda vile tulitoka from back then hadi sasa, so hii ngoma lazima tuikill. So from there tukaanza kurecord beats. Tukaanza kwa mashule fulani. Okay, ni script kubwa, ni refu, I think to release next week. Video ikitokea mtaona ni mzuka. Nimekuwa nikidua a couple of videos out there, from weddings to music videos, ziko kadhaa. Personally naitwa Julius Omira, but ki video naitwa director UJ Killer. So ule jamaa ndio kurecord video atakupata vipi? Okay, niko na run kampuni sai. Okay. Though I'm yet to register it, inaitwa 24K Visuals.
anaweza nipata through email. Hiyo ndio the most convenient. Inaitwa 24kvisuals254@gmail.com. Akini email hapo atanipata. Rate msanii wako out of 10. Pepela. Kwa spotlight, mrate Okay. out of 10. Kwa reggae. Mdanganye buda. Siwezi mdanganya. Yako ni mtu wako. Kwa reggae, okay. Alikuja kwa best yangu vile nilimjua. Mrate 2 out of 10. Out of 10 nampea 7.5. 7.5. Yeah, akiongeza Moby D, Yeah. I think I target to 8.5, eventually 9. That's how manager talks. Noma sana. Hiyo business iko sawa. Katiwa, ukirate Papela utamrate vipi out of 10? Nikimrate. I think tampatia 7. Like 7. a good 7, 6.57. 6.57. Unajua so far nimesikia ngoma zake mbili. So nikisikia more than that, definitely nitajua. Cause huu ni msee mwenye anaka kuongeza effort na anaka kugo far. Alright. So 6.57. Sejo, rate him out of 10. Hey. Wewe ndio unacheza muziki, wewe ndio DJ, so mrate tu, usiogope bro. Unajua mimi sitasema nilimsikia. Mimi nimemsikia after nishapata link. Unaona? But na kulingana na ile nini zinafanyika Kenya saa hii, direction ya ngoma hayuko pabaya. Unaona? Hayuko pabaya. Yeah. Okay. Ako mahali penye tunaweza weka ngoma kwa rotation, tukasukuma. So utamrate ngapi? Hapo nikimweka kwa 7 kwa sawa. 7 nako sawa. All right, at home, how do you rate Papela music? All you need to do is tweet at NTV Jamrock. Of course, remember the hashtag is NTV Jamrock. Na pia tumekuuliza leaders wenyu, yani wa mtaa yenu, county yenu, mtaa yenu, MP wenyu, MCA, wamedeliver, wameweza kufanya nini yani kwa bamba mtaani? That's all you need to tell us. Plus, tell us what's your rate on Papela music? How do you rate him? Out of 10, is it 0, 1, 2, 3 out of 10? So tweet at NTV Jamrock, hashtag NTV Jamrock. Katiwa iko on the other side, you know vile Katiwa fanya mambo yake. So wasi wanasemaje hapo Katish? Yes. Kumbuka the hashtag is NTV Jamrock, and of course na cheki Jude Clint anasema they keep on. So I guess I'm talking about the the leaders. They keep on nominating their family members to loot public offers to its knees. They have realized how desperate we are. Sasa wakija mitaani form ni handouts until ile siku tutachoka nao tuwafute job wote, and we vote in people who are interested at heart. Thank you so much. Keep on tweeting. Kuna Sampole nikicheki kuna nani mwingine? Kuna Fumble anasema leo ndio ile siku lazima ibambe. Khalif anasema hivi, Manze Papela. Wow, that's the tweet I was looking for. Khalif Okecha anasema Manze Papela, big up to sana, continue na same spirit na wapata live nikiwa Nax Ponda Mali. Hiyo ni place inaitwa Ponda Mali. Of course, keep on tweeting, nitakuwa na sample hizo Twitter zenyu ama hizo tweets zenyu. Kuna pia nani mwingine? Kuna Fumble, kuna nani mwingine? Call me Hip Hop King anasema ni Manguku wa Myo unaita Lalez, of course. Kuna nani? Elijah Okwema anasema hivi, yo miskatiwa, please salimia David Abuga aka Ras Devi aka Wallen. Wow, anacheki show akiwa Komarok, shout out to him and also the entire 1960. Tuambie boy wetu unafilaje? Like me I feel like this guy has a way bigger talent than this, and of course tuambie what do you think you as a person. Pia naona matweets kadhaa zina come through. Kumbuka pia tulikuwa tumekuuliza hiyo swali yetu ya leo, what do you think about your leaders? Do you think they are doing their work since to nominate? Wamefanya kazi yao ama hawajafanya? Of course kuna nani? Kuna Call Me Hip Hop King anasema miskatiwa straight out Kayole kwetu MCA ni kwetu but ni bure kabisa. So far since tumchague ameweka street lights less than 10. Yani amesema ameweka street lights less than 10. That's the farthest yenye MCA wao amefanya. Let me tell you something by the Chris. Unaona mimi place naishi, MCA wangu ni bure. Mimi nilinyongwa like a month ago. Nilivamiwa. No, stop laughing on a serious note. Job ya MCA? No, barabara. MCA anafaa kuangalia kwa nini? No, ngoja Chris. Wait. MCA angalia kwa nini ulinyongwa. Wewe acha katisikiza. Wewe pia wewe ni demu wa mtaa. Sasa wewe pia ushakuja ukajeke Babylon nyingine pia. Hata si watu wa mtaa kucheki tunaona wewe demu pia. Wewe upita hapa mazee hata KRA utoi nini? Yaani unajua? Ati sikistaki KRA. Wewe unataka kuja saa 7 usiku.
umetembea sijui umeletwa leo na range, kesho umeletwa sijui na gari gani, kesho unaona hakuna kitu, yani kesho umekuja na V8, kesho kutwa sijui Chris, alafu hold siku up. moja unakuja bado 7 usiku umesahau kumbe zile uletwa, alafu unatokewa na ndudhi tukikuona. So hii ndudhi tumeicheki sisi wa mtaa. Huyu ndio ule dem. MCA anaingilia wapi hapo? Cheki. Chris, hujui mimi alinaishi mimi ndo najua. But Ndio- MCA amefanya ndio ifike place navamiwa. Mbona navamiwa? Cheki. MCA Barabara asilale. ilikuwa mbaya. MCA asilale amke asimame hapo mpaka uingie kwa nyumba. Zi. Sejo. MC amekuwa kiateka. MCA tena ati MCA ni soja usiku asilale. Nimemalizana na nyinyi. Ah, Hata sisemi shida zangu. Hayo tumekataa. Sisemi hata shida zangu. No, maliza tu shida. Nimeziacha. Maliza. No, the thing is, barabara yangu ilikuwa mbaya. Like totally ovyo. Gari haiwezi pita, nduthi haiwezi pita. And it's like a distance from mali hao yangu iko na barabara. So lazima ningetembea. So vijana wakatake advantage. Kasema Lales, hii ndo gidhaa yako tunajua. Sasa tumeona kamsegwa kana kuleta. Unajua producer wangu ndiye alikuwa at least ananisindikisha hadi huko. Lazima kwanza nikwambie lazima ugwarwe. Unajua kugwarwa ni ile kutoa ushuru. Please. Lazima ugwarwe kidogo. Kubali si ndio buda? Mtani hiyo lazima ni kugwara ugwarwe. gani, Chris? Kugwara ni ile Yani, unatoa ushuru. Yaani lazima wache maboy. Hizo ni kugwara. Let's be So wanaitwa realistic. gwara. Chris, Unagwara. nimeishi mtana najua vako ya kugwara, ya kutoa KRA. Niite, niambie, cheki, Lales, tunajua unafanya hivi na hivi na hivi. Si tuachie yetu ya macho. But sasa si ukuje unipure. Unakuja unatutembelea umeweka kio juu V8. Range Rover. Tukikuona ita MCA tu ni MCA kazi yake si kusimama kuona kama umeingia kwako. Hiyo V8 ni ya nani? MP kazi yake si wapi? kusimama kuona umeingia Chris, hiyo kwako. V8 inapitia wapi na barabara ni mbaya? Haya, wewe endelea tu. Umenichomea. Lazima ugwara, lazima ugwarwe. Usipotaka kugwarwa pia ni blanda. Si ndio bro? Ni kweli. Hata mimi unigwara mtana nakubali. Yaani unaniruka hivi mzae. Unaniruka. Hata mimi mtami ugwara na nagwarika. Lazima Chris, yako ni tofauti. Yako ni ile maboys wanakuambia ni aje. Chris, leo si utuache ya macho. Mimi Chris nimepatwa off guard. Sina hata kitu saa hiyo. Manze kila kitu ina disappear. Unaelewa? Haya. Hiyo ni kunyongwa. Jaucha Si alikuambia fit. uishi na yeye dono mkakataa. Matokeo. All right, ladies and gentlemen, you know this is NTV Jamrock. Pepala Music is here with us. Tell us what you think about him. Plus, mtaa yako ulishikwa nyongolo kama vile Katisha alifanya huko mtaa, ama MCA bado amedozu ndakarauke yako anasimama hapo mpaka uingie kwa keja. Tuambie una feel vipi #NTV Jamrock. But right now, for the very first time ever, one more time, as introduced by Miss Katiwa before,